pa kuongea mambo mawili peke yake. Na jambo la kwanza ni mambo ya AU. Wakenya wenzangu, tusiwahi jaribu kukua wale watu wenye wanafanya kazi hawasiojua. Tunapoongea sahi, tumejua vizuri kabisa. Sababu wanakenya wote kwa ujumla na wafuasi wa Raila Amolo Odinga wamekuwa wakisupport kazi ya mzee ya AU na wame appreciate, including head of our state, Mr. President William Samoei Ruto. Lakini ajabu ni kwamba tunapata wave kutoka sehemu moja ya nchi ya kuhujumu hii kazi na wanaanza kuongea propaganda na kuleta siasa duni katika hii kazi. Let me tell you one thing, my friend. Kazi ya AU is none of your business. Na kazi ya AU has got nothing to do with Kenyan politics. Wakati unafanyanga siasa zako duni hapa Kenya, yenye baadaye unakuja unalia, saa hii wakati our principal, senior principal Raila Amolo Odinga, anapata hii kazi, wewe unataka kuongea matope, unaanza kuingiza fitina. Na vizuri saa hii wana Kenya wote tumejua adui ya Raila ni nani. Adui yako kumbe ni rafiki yako anaye kudanganya, kumbe yeye ndiye adui. Wakati Mr. Uhuru Kenyatta anatoka anaenda kwa Kikwete, na yeye ndiye alitushikia Raila hapa akitudanganya kwamba ako kwa state Raila atakuwa president. Hiyo yote ilienda in vain. Saa hii anaenda kuchallenge kazi ya Raila. Mimi nataka kuambia wafuasi wa Raila wote wasimame imara, na tumesema ya kwamba ikiwa Raila atakosa hii kazi, akose apate, sisi tutaonyesha hii maneno 2027 through vote kwa wale wenye wamekuwa kihujumu Raila kupikia kwa kura, kupikia kwa njia yote. Jambo la pili, mimi nataka kuambia mwana president ya kwamba juzi ulikuwa huko Naivasha. Hapo Naivasha ndio mahali hii Equity Bank ilianzia. Na Equity Bank ilikuja ikadominate economy ya Kenya during Kibaki regime and Uhuru regime. Sababu hapo ndio mahali kulikuwa na large employment sector. Hawa wazungu investors unaona hapo Naivasha, mtu moja tu ako na 5,000 employees. Nilikuwa naomba kwa hii visa free, tuma ambassador wa Kenya to Holland, to Netherlands, aende aambie wazungu wengine wale wenye wanajisikia kukuja kufungua kampuni ya maua ama kampuni yote hapo Naivasha, agricultural sector ama inaitwanga horticultural sector, waajiri watu ama daktari unawatuma nje au walimu unawatuma nje. Kuna makampuni wako na uwezo ya kuajiri madaktari na wako na mahospitali na wako na shule. Especially kuna kampuni ilikuwa inaitwa Sha Agencies, ilianguka sababu investor mwenye alikuwa hapo alikuwa frustrated na kaenda Ethiopia, na hiyo kampuni iliweka auction na ilikuwa over 10,000 employees. Mtu mmoja kama anayeajiri watu 10,000, je, ukipata ma investors 10, kila mtu ako na 10,000 employees, shida ya kazi imeisha? Kwa hivyo nataka urudi Naivasha tena, uende uvisit au ma flower farms, ongea nao wazungu waende walete wezao, zile ma farms zimelala pale kama hiyo agencies ifufuliwe na Wakenya wapate kazi. Sababu hata kuna shule huyo jamaa university wa Sha alifungua, primary na secondary, alikuwa na hospitali pale na alikuwa ameajiri Wakenya nurses. Wenda ambia hao watu warudi wafungue hiyo farm, na kama kuna deni weka budget kwa treasury, wasaidiane kulipa hiyo deni na watu waajiriwe, au ni Wakenya watasaidika. Asante sana.